Nasikia nimesota. But by the way, ex-boyfriend anakuanga mfiti. Na nitampigia nimuitishe tu so. Najua atatuma mazao. Niende nitengeneze nails. By the way, hata niko na cravings ya chipoko. Na ni treat hivyo. So nipe simu basi nishike. So nipe tu nini? Kwani kuna kitu mbaya hapo? Hakuna kitu mbaya bana, sinisha kwambia. Mhm. Yuko mbona sasa chamaliza. Oh yeah. Hey babe. Aha. Chupa. Ah. Ni kuamoka ama? Aha. Ni nini? Nini comments? Ah. Mm, not yet, I'm going to go. I'm going to go. Sio hivyo. Ya, hiyo biashara nitashughulikia. Na by the way, unajua bado mimi kukupenda. Eh. Mimi nakupenda sana. Ah, hiyo biashara pia tutashughulikia. Biashara gani? Fanya hivi. Aha. Si akili business yake kuna mali tu guy. Mnapendana kwa business. Okay, hiyo contract nitasign. Ah, mnapendana kwa business. Eti contract tena. Huyo nani anaongea hapo? Wewe niweke pesa. Niweke tu pesa. Sina kwambia. Alafu usisahau na za kutoa haki, sawa? Hiyo contract tutashughulikia. Acha I'll call you back, okay? Acha basi nikupe chill. I'll call you back, okay? Thank you, Mr. Nini. Yani edu unamuita Mr. na ni msichana? Unamuita Mr. na ni msichana? Msichana, wewe ndio umefanya akakuwa msichana, ni mwanaume akona sauti ya msichana tu. Babe. Okay. Yani hizo miaka zote unaniambia ngani niko peke yangu au ndo wasichana una dealingi na wao? Una kapoke kasirika. Mapesa. Tatua mjuu. I'm going to go to the house. I used to share with screen. Hello. Mbili sasa book kidogo. Uliza afuliza nikaa nimekuuliza. Mm. Sasa sijui kutaenda aje. Na uwezi pata hata 70 bob. Unieke hiyo 70 bob. Unanipenda niambie hapa dakika moja. Sikusikii network. Ati network nakwambia nakupenda. Makanga makanga. Hello. Bao. Yani nimekopao watu wamekataa kunitumia. Hata sijafeel. Sasa acha niende pale kwa shop. Nimkope. Nyanya, kitunguu, Royco. Na bidii niko na githeri na turugi. Na hiyo turugi haina sukari. Sukari. Acha nione. Cubes.
Nini wewe? So yako. So ndio unanishautia hivyo hata watu wanashangaa hapa ni kama niko na mamilioni zako. Hebu songa. Goja. So yangu. Nimekuambia sikulipi. Utadu? Utadu? Aki unajua I was to use it aki. Aki Mungu anakuonea tena. Enda uko ananiona hadi saa hii. Kienyeji, uko na kienyeji? Hakuna kitu niko nayo, wacha kushika mboga zangu. Wasi uko na deni yangu? Si, madam nilikuambia uniandike kwa ile kitabu yetu. Nimekuandika kitabu hata imejaa, unataka nini ingine? Nilikuambia kuna kadili na goja, eh? Wacha kaivane, nita kusota hata nikubaiye. Soda. Fanta orange. Niaje? Niambie. Eh. Msichana nilikuwa na deni yangu hata nakujia mboga hapa tena. Hey. Uko na mkombe? Umesema aje uko na nyanya? Wewe sina nyanya toka. Na kitunguu? Hata msina namdai. Na kudai nini wewe? Hebu niache. Supa gani? Supa gani? Mimi hata huyu simjui. Kwa madam nipe nyanya mbili, kitunguu, alafu unipe cubes za 5 bob. Shopping mam 2000. Huyu. Huyu hata simjui. I swear, I don't. Nilikukamia huyo simjui, mimi sikujua uliniona wapi? Uliniona wapi? Acha na simu yangu. Nipe nyanya. Nikulipa na nimekuambia kuna deni na ngoja. Polisi na hii simu. Call police, call star 1. Ni picha yako ni. Unalipa deni yangu? Nipe nyanya. Lipa deni yangu msichana. Mam, nipe namba. Unalipa au? Nipe namba. Nipe nyanya. Mimi kuchulo ndio mko na kuambia ndio nimekutumia. Nyanya ni hizi, acha nichague zenye zimeiva. Na kitunguu madam. Madam niko njana uko nayo. Wewe unaweza nishinda nguvu wewe. Hii simu yangu. Wewe kukuhusu kujui. I don't know. 2000. Wewe unaweza toa 2000 wapi? Hebu jiangalia. Umekuja kukopa. Wewe hata sijai kuona wewe pia wewe. Kwenda na manyanya zako na kitunguu enda ukule. Pika ukule kula hata hizo maji. Mama umesemaje kuhusu nyanya? Upewe nyanya mama na ninakudai. Wewe? Mama nipe nyanya nitakulipa. Basi nikatie ka kitu. Unaona hivi niko njaa. Nifute za nini wewe ndio umechora? Wewe utanitoa bra, utanitoa mavitu zangu, wewe. Hey babe, niaje. Nini uko nayo sura kiatu hiyo? Yaani uliniacha mimi ukaendea hii. Ndio anakulanga. Unakula sikuembe ama unakula nini? Wewe kama sikuembe imekauka kama ile gas ndogo. Hapo. Nani mwingine after wameingia nani mwingine anakuja kuchisha deni? Ni hivyo. Wewe utakuwa pale kwa hiyo mwezi. Sio akikimbia, kama akikimbia pia utamuona. Hapana re. Kwanza